Mambo vipi mwana Sam TV, ujambo kwenye mwendelezo wa habari zetu. Kinara wa Azimio moja wa ni Kenya bwana Raila Odinga ameweza kuwapongeza wale wote ambao waliweza kuchaguliwa kama wabunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutoka kwa mrengo wa Azimio moja wa ni Kenya hii leo. Mnamo Alhamis uchaguzi uliweza kuandaliwa katika mabunge yote ya seneti pamoja na bunge la kitaifa kuwachagua wale watakaowakilisha taifa la Kenya katika upande wa Arusha Tanzania, bunge ambalo linawaleta pamoja wajumbe mbalimbali kutoka mataifa ya umoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki yenye makazi yake Arusha Tanzania. Kutoka kwa mrengo wa Azimio moja walioweza kuchaguliwa kuwakilisha mrengo huo katika upande wa Arusha Tanzania ni kama wafuatavyo: Winnie Odinga ambaye ni bintiye Raila Odinga kutoka chama cha ODM, Kennedy Kalonzo Musyoka ambaye ni mwana wa Kalonzo Musyoka kuwakilisha chama cha Wiper, Suleiman Shabala ambaye ni mwanabiashara kutoka chama cha ODM pamoja na Kanini Kega kutoka chama cha Jubilee, wote wakiwakilisha mwavuli wa Azimio moja wa Kenya. Taifa la Kenya lilikuwa limepewa nafasi 9, 5 zikaweza kuendea mrengo tawala wa Kenya Kwanza na 4 zikaweza kuendea Azimio moja wa Kenya. Upande wa Kenya Kwanza walioweza kuchaguliwa ni pamoja na Hassan Omar ambaye alikuwa ni seneta wa Mombasa, Kering Zipora Chesang ambaye alikuwa ni mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Nandi, David Olesankok ambaye alikuwa ni seneta mteule katika utawala uliopita, Mwangi Godfrey Maina pamoja na Falada Imani ambaye alikuwa mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Turukana. Odinga ameweza kutoa ujumbe wake wa hongera kupitia kwa mtandao wa Twitter akisema hivi, nikiweza kumnukuu: The Azimio Declaration was made in Arusha by Mwalimu Julius Nyerere in 1976. We are proud that today Azimio Umoja wa Kenya Coalition is sending its brigade to Arusha to fulfill the East African Community Azimio Declaration. Congratulations Raila Odinga, kinara wa Azimio moja aliweza kuandika. Baadhi ya watu ambao wameweza kutoa maoni yao mbalimbali wameweza kuwapea hongera kwa kuweza kuchaguliwa. Kuna mwenye anajiita kwamba Evangelist Lucas Tunje Ministries aliweza kusema kwamba congratulations to them, may God give them wisdom, knowledge and understanding, we are proud of them. Kuna mwingine ambaye anajiita kwamba Moses Ogeto aliweza kusema kwamba congratulations honorable members. Kuna mwingine ambaye anajiita kwamba Doris Canario aliweza kusema kwamba present as well, congratulations team Winnie, you are amazing woman, your political doors just opened, you are headed well, more grace. Huyo anajiita kwamba Doris Canario. Wengi wameweza kusema hapa hivi, mpenzi mtazamaji, kuna Rispa Douglas ambaye ameweza kusema I'm happy for Winnie, to be precise, congratulations to you all. Hayo ni maadhi ya maoni, mpenzi mtazamaji, ambayo yameweza kutolewa hapo. Maoni yako ni yepi? Usije ukacheza mbali, zili kupiga subscription.